Hapa nataka leo nikupe ndoto kumi tofauti tofauti zinazohusiana na chakula. Nataka uelewe concept ya chakula kiujumla. Yaani usijaribu kukalili tu mambo. Nataka concept ya chakula ielewekwe kwako kwa wepesi zaidi. Kwa maana kwamba unaweza ukasoma sehemu fulani kwenye Biblia anasema Yesu, usipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu, usipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu, Yesu anasema hivi, mtu huyo hana uzima. Yesu anaelezea kwamba kumbe usipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu kuna linki inaondoka ndani yako. Hiyo linki inaitwa uzima. Kwa lugha nyingine anasema uzima unaingia kwa kula. Yani anajaribu kulahisisha kwamba unapokula tu kuna uzima unaingia ndani yako. Sasa kama uzima unaingia hata kwa akili ya kawaida, nataka wewe uelewe kwa akili ya kawaida ni kwamba kwa nini tunakula kwa njia ya kawaida. Achana na sentensi ya Yesu, nataka uwe na akili tu ya kawaida. Kwa nini tunakula? Tunakula ili kuuisha uzima ndani yetu. Kuna wakati usipokula unahisi kama unataka kufa hivi, unakuwa unahisi kama kuna nguvu zinakupotea, kuna uhai unaondoka. Kwa hiyo tunakula ili kuuisha uzima. Kama uzima ulikuwa unataka kuondoka vile, kwa mfano mtu aliyefunga siku tatu, unaanza kuhisi kama unakufa, si ndio? Unaanza kuhisi kama nguvu zinakuishia. Unaanza kuhisi kama hali fulani hivi inakutokea ndani ya mwili. Lakini ukishakula maana yake unauisha ule uzima ndani yako. Kwa Yesu anasema hivi, msipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu hamna uzima. Kwa lugha nyingine, mnapokula mwili wangu na kuinywa damu yangu kuna hali fulani inaingia ndani yenu inatengeneza uishaji wa uzima. Kwa lugha nyingine, hali fulani ya ushirika inatokea kati ya mimi na nyinyi, uzima ule uliopo kati yangu na nyinyi unatokea sasa. Kwa hiyo mnakuwa na uzima wa Yesu Kristo au uzima wa kimungu au uzima wa milele kwa kula mwili wangu. Sasa hapa ni general concept hii, nilitaka nikutengeneze mazingira unapoanza kutafsiri ndoto za vyakula. Uwe unaanza sehemu ya kuanzia kuwa unaelewa kumbe chakula huwa kinasababisha uishaji wa uzima. Kwa lugha rahisi, Yesu anataka kusema uhusiano wetu kati ya yeye na sisi unategemea uzima kuwepo ndani yetu. Popote unapoona chakula kinaliwa, ujue kuna hali fulani ya uzima unatakiwa kutengenezwa hapo. Yani hali fulani ya uhai wa kitu fulani kinatakiwa kitengenezwe hapo kwenye hicho chakula. Kama ni uhai mzuri au uhai mbaya unatakiwa kutengenezwa. Na kwa hiyo kuna aina ya chakula kinaleta uzima, ndio cha Kristo sasa. Yesu anasema mkila chakula changu mnapata uzima. Ina maana kuna aina pia ya vyakula ambavyo ukila sio tu uzima unaingia ndani yako. Kuna mauti inaingia ndani yako. Chakula hicho hicho pekee yake, kwa sababu chakula kimewekwa kwa ajili ya uzima, lakini kuna aina ya chakula ukila kinatengeneza mauti ndani yako. Kwa mfano ukinywa sumu kwa kawaida, chakula kibaya ambacho sio cha nani, maana yake kinatengeneza mauti. Kwa ndani ya chakula kuna hali ya kuuisha uzima au kutengeneza mauti. Yaani ndani ya tu chakula kuna hali ya kutengeneza ushirika kati ya kuishi duniani au kutokuishi duniani. Usipokula muda mrefu ile hali ya uhai wa kuishi duniani inaondoka. Ukila chakula kibaya, uhai wako unaweza ukaondoka pia na ukapoteza hali ya uhai. Kwa hiyo chakula kimelengwa kwa ajili ya kutengeneza nini? Uzima. Ndio concept yangu hiyo, nataka uielewe. Au uhai au kwa lugha rahisi uhai ndani ya mtu kwa lugha rahisi. Kwa hiyo ukiona mahali popote pamezungumziwa chakula, maana yake tunazungumzia uhai, kutengenezwa kwa uhai au kuibuka kwa uhai au kuuisha nini? Uhai. Lakini ukiona panazungumza habari ya watu wawili watatu kula, maana yake inazungumza habari ya ushirika. Kwa hiyo chakula kina mapana kwa maana ya kuuisha uzima, kwa maana ya ushirika, kwa maana ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tunataka tunapoanza kufasiri ndoto zote za vyakula, concept yetu iwe kuuisha uzima namba moja, kujenga ushirika namba mbili. Inaweza ikawa labda tuseme hii ambayo nimeitengeneza kwa maana ya ushirika, kwa maana ya ushirika, au inaweza ikawa kuuisha uzima, au inaweza ikawa kufisha uzima. Kwa concept zetu zote zitakuwa kwenye hii hapa. Wakati nafasili ndoto hii kwenye huu utangulizi, nataka uelewe zaidi, kwa sababu nitakutajia ndoto nyingi, lakini concept yetu kuuisha uzima, ushirika pamoja na kufisha uzima ndio kazi kubwa ya ndoto zote za chakula imekaa hapa. Kwa hiyo kwenye sentensi ya Yesu tunaweza kupata nani concept zote za vyakula ambazo tunaweza tukakusaidia. Nataka nianze kukupa ndoto kaza wa kaza zinazohusiana na chakula.